en announcement. Oui. You get it? Eh? Oui. Announcement, get drafted. The same clip we'll share amongst ourselves. Okay. Yeah, together we are moving a lot. Rono, Henry Rono, alikuwa mkimbiaji. Ali kimbia huko ngambo na alifunja marogo tumesikia karibu 4 kwa siku 81 na ametuletea sifa kwa hii nchi yetu ya Kenya. Tunaomba government yetu na county government watusaidie pamoja na county government wa Nakuru vile vile watusaidie kwa kukamilisha hii mwendo wa ndugu yetu. Tulikaa naye, alikuwa kijana mzuri. Paka tukaenda jeshi pamoja. Tulitairi pamoja, Rono ni mtu ya PT. Na nakumbuka sana wakati aliruti kutoka ngambo, mzee Kenyatta ndiye aliita yeye wakati alibreak for Regotine. Naomba state parol. Hata nijaribu kukena Parnova, akaniambia tupange, alabu tuwele sawa. So mina vina taka nengeomba, Henry Rona alipunja Regotine, apanyue kama Kiptum. Naomba serikali, tafatali musaitia huyu kijana, ndugu yangu. As a legend and a hero, like other heroes of this country, we appeal to the government that to assist this community and community of athletes so that we can get even a field in honor of Henry Rono so that it can be an inspiration to the young people of this community and of this country. Ametuaja familia tunaambia pole wote pamoja hata naombi ya familia ambao wamesema tunataka tumsike katika heshima yake.